Brown nisema aje? Mwambia Melo tuna defend nini? Rudy Grau. Panua hiyo post kidogo. Tuende kazi. Jiulize ni post gani anaweza funga uende mbio mbio. Wewe ndio mjanja. Aha. Good job. Good boy. Good boy. Jikaze, jikaze. Usiwachie manzu. Melo bao lazima uende karibu. Yo sao. Melo post ni kadhaa. Sauti Melo. Kwani hapo mahali umetoka kuna post? Melvin. Melvin, hapo nyuma mahali umekuwa kuna post? Mbona hujafunga hapo? Tengeneza ile post basi. Lazima kuwa wewe ama mahali post ziko. Sa kama ali unaweza wanyemerea anytime, wakienda huku unaweza, si ndio? Usimwachie, mbona unamwachia? Uko peke yako? Good skill. Good one. Manzu uko very soft, kuwa hard Manzu. Manzu, when defender, siwachie ball rahisi hivyo unawachia. Natumia mkono nilikwambia. Wewe shinda pia mahali pamoja. Nataka ujue kuchenga. Lazima ucheze ukienda area nyingine. Wewe shinda hapo. Posi ni nini na unashinda mahali pamoja? Wewe. Nyanganyana ball. When defender, win ball. Hivyo. Win ball. Ivo. In game. Na post ni ine. Unataka kuenda hapo saa yote na uko na post ine. Win ball. Na uko na post ine si moja, tuende kazi. Wewe mboro nyang'anya ujama ball. Manzu hard. Post ni ine. Nataka ukumbuke hivyo. Acha kusahau. Na utumie mkono nilikuambia kuwa hard when defender. Kuwa hard when defender. Hivyo, good boy. Hivyo. Twende. Tumia mkono. Mkono utakusaidia sana. Sasa hivi nimesikia Brown kitana na Melo. Nasikia tu mweza mwenyamaza. Melo nyang'anya jamaa ball. Hakuna ball rahisi hivyo. Nice one Brayo. Manzu unaona amekuchukua rahisi. Manzu hata kuatia watu bao rahisi. Nataka wanyang'anye ball. Kumbuka wewe ni defender, usahau hiyo. Rudi Grao, acha kuje. Wacha kuje, Rudi Grao akuje. Boro ujue post. Boro ujue post. Rudi Grao. Ayaya, boro unampea tu ball hivo. Siende mtu ball umlete. Sindio mboro? Aha. We win ball na uende ufunge bao. We Manzu. Na post zako ni ine. Nataka ukumbuke hivo. Sio moja peke yake. Sindio hivyo, kuna post ine.
Good boy. Hard kabisa, tumia mkono kuprotect ball yako, sawa. Chukua hiyo ball amelala. Nataka kuona ukidefend wewe. Manzu. Melo bao ni bao. Ball isitolewe kwa post, ball ya kufungwa bao. Nataka ifungwe bao. Melo, Melo, sasa uko peke yako, Manzu. Uko na Brayo Manzu. Bra, Melo peke yake. Brayo post ni ngapi? Melo atakona kidefend kama Manzu. Melo, Melo chukua ball. Melo. Melo tumia mkono, hakuna rahisi. Wezi rudi nyuma. Wezi rudi nyuma. Hiyo hapana, hiyo ya nyuma hiyo. Ball ni mbele, sawa Melo. Manzu tafuta post mark. Wezi shinda hapo, tafuta post. Na mwingine yake. Ehe. Ndio hiyo hiyo. Sio ni post mali huko. Kwani? Tumia mkono Melo. Kuwa hard. Wapitia wapi kwanza? Coach, hebu insistie. Hata wangeacha tu hapo ndachukulia, wapee shughuli nyingine. Wataniletea blanda niko sure. Waambie waache tu hapo. Waache hapo maldu ziko, tuta collect. Hapo tu wako. Wewe, wacha nazo hapo. Wewe wacha, weka chini, wewe weka chini. Weka chini, wacha. Wewe, weka hapo mali huko. Weka chini, wewe wacha, Kunywa tu maji. Au unajua kwa pair roll, jinua toi over nya vitu 1 million. Tasikia moja ameipiga hadi hapa ndani. Arona na kuwaramu. Awano na muwaramu. Melo zishika hivo. Lafu, kuna watu hapa ajima aliposti ziko. Wanajijua. Nani hapa ajima aliposti ziko? Anajijua. Alafu. Afi yo posti itengenezwe. Na ile ingine. Na ile ingine Brayo. Melo anuwezi defend peke yako 1v1. Awezi defend 1v1. Yo ni foul. Yo ni rough. Pole Manzu, uko sawa? Pole. Melo za hiyo manza kuchaze wa draft. Good skill Brayo. Chenga watu Melo zile zako, nini? Zile zako. Alafu Manzu piga mingi bao. Tesa o Melo. Piga bao mingi mingi. Pia Brayo pia piga mabao mingi mingi. Ataki ball Brayo. Chenga, piga bao mingi mingi. Chenga o jamaa. Jikaze, jikaze Brayo. Sindio? Sawa Brayo. Jikaze. Jikaze.